wega no ati utacia Lamu cia fujo na itikagia mateke ni amu tutire matagethekagwo. Tumewasili na punda wetu ili tukuletee habari sasa kuhusiana na kilichojiri. Wakaguku Nairobi nenako, Wakaguku Girigiri nenako, Wakaguku Naikuru nenako, Wakaguku Namuchie nenako. Aya no ndo marakũngũĩra gĩcigo na Lamu. Nói cô mẹ của Naam. Kwa majina ni nani? Kwa majina ni Mohamed Hamza. Okay. Lakini kwa nickname ni James Bond. James Bond. Hapa Lamu. Sasa tumekuja Lamu, tumefuata kuna festival. Kidogo unaweza tuelezea inahusu nini? Hii inahusu mambo ya kizamani kuonyesha ile mipangilio ya zamani, watu walikuwa wakitumia mambo namna gani, kuhusu mashindano, kuhusu vibanda kutengezwa vile vitu zamani, kushona kofia za mikono, mashindano ya donki. Kwa hivyo kila ngoma leo hii usiku tuko na goma la kutoka Siu, tuna ngoma ya Kipokomo, tuna ngoma kila aina mbalimbali hapa Lamu. Okay. Kwa hivyo kwetu ni furaha kubwa hii, tukikosa kama kusherehekea na wageni wengi aina mbalimbali tuko nao hapa kwetu Lamu. Kwa hivyo tuwakaribisha wageni kwa kila sampuli. Mimi hapa Lamu ndiye mkimbiaji ambaye kwamba nimeshindana asubuhi, nimetoka nambari ya kwanza hapa Lamu kwenda kilomita za kuhesabu. Asubuhi saa 3. Na unaposema ni mkimbiaji ni kukimbia ama kukimbia boti? Ni running ya kukimbia. Mimi ni cross country hapa Lamu. Okay. Top Proof Hotel dikikana mwana hotel ya umetagirigiri. Huko ni Lamu. Na kuna Gilgil Top Hotel. Tola banda. Mapacha wale. Haya jamani, inda haupi mtoto wa mfalme kumeza punje ya mate. Hivi sasa mashindano ya majahazi makubwa yatatoa nanga. Mashua kubwa hii. Mashua kubwa. Ya boti jana na leo. Mashua nene. Namba 1 ni huyo. Sasa ndio huyo namba 1 anaongoza. Huyo hapo. Sasa hapo kama jina namba 3. Welcome to Lamu, the Island of Festival. Tunawakaribisha katika mji wa Lamu. Mji ambao umesheheni mambo mazuri, ukarimu, ucha Mungu na tabia ya kupenda wageni. Ikiwa Mombasa watu wanapeleka magari, basi Lamu tunapeleka mashua, tunacheza na bahari yani. We are the king of sea. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zenye zinaonekana ni 12. Zinaonekana 12.
mashindano ma Lamu Dau kana iria igithondekeirwo guku kwao. Ici ni kwirana ni merikebu kana ni boti iria methondekeire o ene na ni cia asili ya Lamu makorirwo cirio kuo na itoire matiganagira matoire macithondekaga. Ona athungu aingi ngeigua mokaga kwiruta guthondeka dau ici cia Lamu magathi magacikua magacitwara kwao. Koguo riria ino ni itumagira ruhuho na utoria akiona hau anake marageria gukimecokia raini niguo mende na thabari to no nginya uhote guseti ruhuho kuria rurauma ugiset ni makioi muno niguo mahote kwendelea na mashindano mau marathi na mbere. Utakuwa anaanza kusimama hapa alafu anaenda kwa ile bridge nyingine au mwenye atafika kwanza. Leo haha ndio niho mashindano marajia baadaye maanake na je itakuwa na wanaume ama wanawake peke yake? Ni wanaume. Marume magushindana gwithambira mekwajia bridge ino na majiria bridge ino kinya oko ubere mwisho uko maugoma magikate makirekeria na of course ore okinyite ugushinda akiheo iheo ndaigwa makaheo ma Sunday nikuo finals ile ire niguo magakorora macindio othe amathako bara mothe megukuma makorwo makituika honored. Wakirora hii umesema ni ile mashua kubwa ama bado ndogo? Ni hiyo. Ndio mbona kwenda paka. Sasa hizi ndio za shindana. Hiyo ni wazungu tu. Hiyo wazungu tu. Sasa hiyo ito nini? Ndio Lamu. Mahali pa bustani vile wazungu nini? Tukachukua wana jamaa wale wamekaa ndani. Naona pale ndani anamewekewa kiyoyozi. Na inakuta boti nyingine hii ni image. Mara nyingi haiko maji madogo. Mara nyingi uko deep tu. Inaiko deep. Sasa ndo wale wanaingia pale ndio wanapitiswa kama hapa. Nimeelewa. Leo no maya mwirori ni gwithambira gwa ciana kana mbeu njithi ni weyo magithambira muno na magathi umwe no ri nginyire ngia gutonya Lamu no akiona mena ustadi munene muno na mario anini tondu magiciarirwo kuu no toria wakeigua ni ati maisha ma muthe ni na mena ustadi munene muno na mothe gutiri utekuheo kanyamu nikiona merutanĩirie uguo ni wega tondu ni gukipromote culture yao. Vile vile wako na chakula, wako na mapochopocho mbalimbali kwenye meza yao pale, ukifika utaweza kujipatia. Waswahili wanakuambia chako ni letu. Huko nikuo andũ othe mokĩte gwĩkenia, naona nginya Boss Shollei hau ana enjoy na bambika ya boat ride which is so good, so encouraging. Lamu festivals at least mũndũ acera gũkũ refreshing. Ndona ta magĩthiĩ na mũthuri wake acio Boss Shollei mũthuri wake agĩkenia iria-inĩ. Aha niho twagĩcemania na Boss Shollei nĩ athiĩ na boat ride nani ni ndĩraji. Sasa ndio makulini hapa na hema imesetiwa. This is wanawake wamekuja pamoja, it's a group for women, so they are taking advantage of the event. So wametayarisha food na uzia watu ili wapate kujiendeleza. So nimeambia mshikaji wangu hapa ukenevyo tokireto support atumia hapa kiendelea kabisa. Sasa jamii nakula samaki, pia samaki na mshere mawai, lakini itabidi nikuweke biriani. Si biriani rojo. Na bado biriani kada rojo. Aiga rojo. Na karareti ya ile da. Kamina la
haya thamaki. Thamaki. Kama thamaki aina gani hiyo? Judari. Papa. Judari. Anaitwa? Judari. Judari. Na Judari. Judari. Tamu sana. Tamu. Uko poa. The kingfish huyo. Tamu. Biriani. Samaki na rojo la kuku. Rojo la kuku. Rojo la biriani hapo. Rojo la Biriani hapo. Live. Najua hatuko live. Kada usakae. Live hivi tunaenda niki kwa video. Hapo ina kama Omi hapa. Ya, manake pale watu wako ndio wengi babasi nini wengi wakupata ndara ya kuria na moko ama ya na moko ya na gijiko almost done. Bilion to anina na to ayo bili to tiba ya nyingi ama kinya na juice to do mun na juice iriyo yo kadri pepte woni ke do baga na mo aja na juice market di kana ngene mo yo kama na keda so and good meal na kwena festival so during festivals like maudu magithia go hanini na wa aikari yako mai kenera biashara yo so Mwiroreri wa QTV, Lamu Festival nĩ ĩrarehete wanahabari kuma ng'ongo na ng'ongo na twagĩire na ihinda rĩa gũcemania na amwe marĩ in the line of duty. Na haha mwiroreri nĩ behind the scene nĩ ũkũhota kuona mũrehi maũhoro nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno na twahotere gũ capture magĩbanga nĩguo mahote kũrehera maũhoro mebunda igũrũ. Aya, songeni basi mali hivi songeni. Wega no ati bunda cia Lamu ti cia bunjo na itikagia mateke nĩ amu gũtirĩ matagithekagwo. Tavunja punda huyu angepewa yule mkubwa. Mpe punda mkubwa. TV naona mekinyitie na kiuga ati Lamu akinya ndũngĩaga na bunda. Tumewasili na punda wetu ili tukuletee habari sasa kuhusiana na kilichojiri. Kumekuwa na mashindano ya punda, ya uogeleaji na kadhalika, ikiwa ni katika ratiba na shajara ya leo ya tamasha zote kama vile. Lakini mtazamaji, kile anachosema ni kwamba mimi na punda wangu anashiriki na mashindano. Sasa wewe mwenyewe mwanahabari wetu Pilot ameandaa. Siamini. Hato, metade kuma mwanawageno ya county. Anja pita huko Karamo, naisi ni huko. Ndio ana nani amta huko. Daka jana yake ya mono. Odira ndio na kia kudio na maya. Au daka na mono. De Lamu, ndio maana yake ya mono. Mano made ndio adia kia huko anao. Nikaleta huko
ndina mĩeri ĩtatũ gũkũ na tuga ikoiga hau tũthiĩ gũkũ mweri wa ĩnana no ũndũ ũcio nĩ wanjaka mũno tondũ ndemerie na gũkũ no ũndũ wa kaũntĩ ĩno nĩ yanjaka mũno na no njũrie nginya ũcio gavana witũ Kiambu eke maũndũ ta maya wa mataki eke maũndũ ta maya oigana ateithio guo rũthiomi rwitũ rwa andũ arĩa maikaraga na kũu mangĩenda gũka gũkũ no magĩtigĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũngĩmera arũka makiria magũkũ ndĩna baba magũkũ ndĩna bajuni athiũragio kĩũria na ũhoro wa security mwena wa ndio kumanda kĩroko ndio kĩũria niĩ sawa. Na naitwaje huyu samaki? Ni tilapia? Oh.